Naam. Scenario yetu tunaisolve sasa hivi. Tunaanza. Yalla. Tuingie kwenye rasilimali ardhi. Imo. Nigabi. Soma scenario, kwa nini amna? Soma scenario. Nani anakusomea scenario? Mwalikuwa Manyote? Kisiwa cha Tumbatu baada ya sensa kufanya kutafutwa kina raia 500. Kina maboti 200 na nyati. Kidogo tizama, raia 500. Hawa ni raia. Tumeona? Ni raia. Kuwa raia haijawa nyenzo bado. Tumeona jamani? Kuwa raia haijawa rasilimali wa watu. Twende. Na kuna nini? Ina maboti 200. Maboti 200. Kuwa boti haijawa nini? Nyenzo bado, haijawa rasilimali. Twende. Ina nyavu moja. Ina nyavu. Nyavu moja. Nyavu moja. Ehe. Niweke 499. 499 viwete. Wanaume wa miaka. Viwete. Miaka baina ya 25 hadi 35. Hawa wapo kwenye ngapi? 45. 25. 25 hadi ngapi? 35. Na idadi nyingine iliyobaki ni umri wa miaka 80. Idadi nyingine iliyobaki ni umri wa 80. Hii idadi nyingine iliyobaki ni wangapi kwanza? Ni mmoja kweli? Umepata wangapi dogo? Nani umepata wangapi bibi sasa? Kwako ulikujibu. Kapata wangapi? Umepata wangapi? Ya Allah, sote tumepata mmoja. Hapo niliweka mtego kusema idadi ya waliobaki. Umenielewa? Nikafikiri kwamba mtu atakimbilia anaona kwamba ni wengi. Sababu hapa raia ili atimie ni mmoja ndio amekosekana. Tumeelewana? Kwa hiyo kumbe hapa mmoja. Tumeelewana? Yalla. Tutizane rasilimali watu. Ni wangapi? Wazalishaji. Rasilimali ni sifuri. Ni sifuri. Kwa nini sifuri? Hamna wajenzi, viwete hawa na huyu. Tumeelewana? Yawa. Ehe, tuingie hapa kwenye rasilimali pesa. Ngapi? Moja. Rasilimali pesa? Ndiyo, ngoja tunatizama kwanza rasilimali pesa. Niga. Hapa uhakika wa mambo ni boti moja ndio linalofanya kazi. Tumeelewana jamani? Maboti mangapi? 200. Tumeelewana jamani? Lakini linaloingiza tu ni moja. Tumeelewana? Kwa hiyo tunaweka nini? Boti moja. Umenielewa? Litaingiza vipi wakati hakuna watu? Hawa ni viwete na huyu ni. Kwa hiyo kumbe rasilimali gani? Sifuri. Mumenielewa jamani? Jamaa jasiriamali, inaomba uchemshe bongo. Tupo pamoja? Yao. Ardhi. Sifuri. Swali ni nini hapa? Jawabu nini? Nani kajibu kwamba hapana hakuna?
ni nani huyo? Ulijibu hakuna, hakuna tatizo. Haya, tueleze hakuna. Kwa nini ulisema hakuna tatizo? Unasemaje? Hamna, hiyo idadi walizungumza ni maelezo ya tofauti na namba iliyowaambia swali lingine. Mi nashangaa mpo vipi? Wewe unaenda kwa nini? Kwa senario, kwa data zilizokuweko. Jambo gani litalokuzuia kwamba miaka ijayo wauzi kakuta kisiwa hakina hata mtu mmoja? Ujapatapo kusikia visiwa nani huko nani Japani kisiwa chote kinaangamia? Sasa wewe unaenda na senario. Jamani, nisikilizeni, kitu kinachokuwa kinatutesa, tunakuwa tunaenda tofauti na uhalisia namna mtu angefikiria. Na ndio maana nikafanyisha hizi sana, ili uondoe hiyo fikra ya uhalisia. Wewe unaondoka na nini? Na data. Mjasiriamali yeyote haepukani kutafuta nini? Data. Sababu kama hakutafuta data, atajenga matumaini hewani kiuhalisia, kwamba kuna watu ukaenda ukafika ni walema vodu. Ndio watu wapo. Tumeona jamani. Lakini uhalisia wa data ulizopewa kwamba ni walema, ni walemavu, ni wajitu, ni watu wazima. Ndio maana vieti vile, kusema vieti ndio ni vieti, lakini hawajawa watu bado, pengine wamefariki watu. Yawa. Kwa hiyo nyote mmesema tatizo lipo, ni lipi? Si mmesema ndio lipo. Na sababu hakuna wajenzi wa uchumi, ni tatizo. Ni tatizo moja hilo. Toa mchango mwingine uliweka liwe na nyama. Tumeshaelewa ni tatizo sababu hakuna ujenzi, hakuna wajenzi wa uchumi. Na ndio hiyo, hamna wajenzi wa uchumi. Ehe, tupe. Hakuna rasilimali pesa. Tumeelewa jamani? Ehe, twende. Rasilimali ya ardhi hamna. Ehe, twende. Na hilo limezungumzwa awali. Hamjabainisha tatizo bado. Hapo mwaenda kutupeleka kwenye tatizo. Tatizo lipo, libainishe. Hizi ni nguzo za kusimamisha hoja kwamba tatizo kuwepo lipo. Umeshatoa data zinatuashiria kwamba tatizo lipo. Nipo. Tatizo lipo kubwa, sababu hawa wote 50 na miangapi? 500 wanaomba kulishwa. Tumeona jamani? Wanaomba kufanya nini? Dawa, wanaomba kuvishwa. Tumeona jamani? Si mmenielewa? Vinginevyo muda wote watafariki. Singe ukaambiwa kama tatizo lipo. Swali la kwanza, kama tatizo lipo fanya nini? Kwa nini? Tumeelewana jamani? Si ndio, kwa nini hii? Sababu watafariki. Watafariki. Tumeelewana jamani? Hii hapo. Swali la pili ukaambiwa nini? Kwa nini? La tatu. La tatu ukaambiwa nini? Usafiri. Kwa hiyo wewe unasafiri au? Wewe unasafiri? Changamka, tusipoteze muda. Unasafiri hivi, ulijibu nini? Yeye kajibu nini? Changamka basi. Nitaingia rasmi mali wangu. Haya, sikiliza. Anasema ataongeza rasilimali watu kutatua tatizo la kiuchumi. Tumeelewana? Utaondoa.
Naam? Eh, lakini Mkokotoni ni jimbo nalo linajitegemea, linahitaji wa watu. Unaona hatari hiyo? Hakuna rasilimali zinazokodishwa. Mmeona tatizo hilo? Lakini tayari ameshapata ufumuzi. Atatafuta watu ila hakuna soko la kuwapata. Wewe ulisema nini? Wewe ulisema nini? Muda huu. Wewe ulisema nini? Hebu tusome hicho kisema bi mwalimu. Sioni. Si hati zangu hizo? Haya, tusome aliyo yataja. Hata kidogo tatizo lipo hapa, utafute nauli. Unakaa unalitatua. Ehe. Amesemaje? Ndio atakuwa tatizo husika ikiwa ni jasiriamali kutafuta kitakalo wakiji wakibaki na kutatua tatizo linalo wakamilisha. Umenielewa? Eh, lakini bado hujalitatua, tulikwambia ulitatue. Nimekuja kuna tatizo na tatizo mimi nitaliondoa kwa kuwafuata masheha. Wanipe data za hapo kijiji. Data unazo tayari, wakupe masheha data. Mbona unapoteza muda wewe? Haya, tuwaache wafe. Sasa mtawaache wafe wajenzi wa uchumi ukamilike. Ndio maana nikakuuliza tuwaache wafe. Ndio maana ukaambiwa ulitatue, lazima ulitatue, tuwaokoe. Vinginevyo wanafanya nini? Wanafariki. Na Muislamu ndugu yake? Muislamu. Yalla, twende tuwachukue Mkokotoni. Mkokotoni nako kunahitajika watu. Mmenielewa? Haya, nielezeni, kuna changamoto gani hapa? Sasa nisikilize. Katika ujasiriamali kuna kitu kinachoitwa fursa. Na nini? Fursa na nini? Na changamoto. Tumeona wazi kwamba hapa hapana fursa yoyote. Kuna nini? Changamoto. Ndio maana ukaambiwa elimu ya uendeshaji unaihitaji. Sababu elimu ya uendeshaji inakupatia ujanja wa kuzibadilisha changamoto kuwa ni nini? Ni fursa. Hawa si walemavu? Si viwete? Tunaweza kuwabadilisha kuwa ni wazalishaji. Nieleze tuwabadilisha vipi? Kuwa wazalishaji. Kuwapatia elimu ya ujasiriamali. Haya, sisi tulivyoelewa ni kwamba ujasiriamali ni kazi ndogo ndogo. Kiwete atafanya kazi za misuli. Ndio maana tukakwambia ni kwamba ujasiriamali sio kazi ndogo ndogo, ni uongo. Huyu tunamfanya kuwa ni mzalishaji, atumie nini? Akili kuzalisha. Tumeelewa jamani? Tunaenda kumsomesha tibu, asome nini? Medicine. Awe doctor. Hawezi kazi ya udokta? Yes, ya serikali zani hapo na kuoji. Waumwa nini? Wafanya nini? Tumeona jamani? Tumeona jamani? Anakuandikia dawa. Na. Aha, ndio maana ndio tupo katika kulitatua po. Umenipata bi mwalimu? Ndio tuko katika kulitatua. Hatua ya mwanzo, kwanza hawa tuwafanye wazalishe wenyewe. Mmenielewa? Sijui kama mliwahi kusikia sera za Singapore. Mliwahi kusikia Singapore? Nataja sera, sikusudii nchi. Eh? Sera gani unazosikia Singapore? Wameendelea kimaisha. Nazungumzia sera. Sera mkusikia mahali sera. Eh? Yupo mwanasiasa Zanzibar aitwa Maalim Sefu. Alikuja na sera za nini? Singapore.
Kwa nini kakueleza yeye anakuja na sera za Singapore? Singapore haina ardhi. Tumeelewana? Singapore walikuwa ni wanyang'anyi wezi. Singapore haina chochote, si madini, si chochote. Lakini ndio nchi iliyoendelea. Haina ardhi. Haina rasilimali. What? Tena ni pesa. Hawa watu ndio walio badilishwa. Wakageuka ni rasilimali pesa, na wakageuka ni rasilimali ardhi. Sababu wanakizalisha kikubwa kuliko kinachozalishwa hata Tanzania, yenye watu, yenye mali na yenye ardhi. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo ndio sera aliyotakuja nayo nani? Maalim Seif. Unasemaje? Zanzibar alhamdulillah inayo nini? Ardhi. Singapore haina. Zanzibar alhamdulillah inayo nini? Rasilimali pesa. Singapore haina. Si tuna karafuu hapa? Pana viwanda hapa, tumeelewana jamani? Yawa. Zanzibar alhamdulillah na rasilimali wa watu. Jambo gani lililoshinda watu? Uendeshaji na nia mbaya. Mmenielewa? Na ndio maana mkamsikia Magufuli akasema hapa kazi tu. Kwa nini hapa kazi tu? Iweje Singapore iendelee namna hiyo wakati hawana rasilimali nini? Pesa. Tanzania ina madini? Ina madini. Kwa nini kazi tu wakati Singapore haina nini? Rasilimali ardhi. Tanzania ina sijui kilomita 1040 na ngapi. Kuanzia leo natumbua. Hamkusia alivyotumbua majibu. Tumeelewana? Naye aelekea kwenye sera ya Singapore hata kama hakuitanga. Sijui mmenielewa jamani. Mumeelewa kwa nini watu wanatumbuliwa? Tumeelewa jamani? Ni majipu yamekalia nini? Rasilimali. Mumenielewa jamani? Sasa kuna watu nakupa hapa kitu, tunawabadilisha hawa wakazi, hawa nani? Viwete. Washa kwanza kompyuta yako, tufanye zoezi. Halafu nakupa kitu hapa uone watu wanavyobadilishwa. Hawa ambao hutarajii kuwa ni wajenzi wa nini? Wa uchumi, ndio wajenzi wa uchumi leo. Jamani, anayekuambia yeye ni mjasiriamali hakupitia huko. Wewe unaona kwamba yupo kwenye nani? Kuliko maelezo. Yupo kwenye nage rasmi. Na? Ndiyo, wanashindana huo kinage. Na watizama hivi naona hapa. Lakini nani yupo tayari kupata nini? Elimu. Si tumewakushanya wenzenu jamani. Wameingia darasani wakadai, kumbe tutaulizwa mtihani yeye. Huyo. Bo. Kompyuta umefungua? Ni mwalimu, kompyuta mmezifungua huko jamani? Mbona mje? Nakupa kitu hapa.
ya Allah, ondokeni hapa. Kushughulikia baba, kuzima hizo. Kuna kuepuka zanasi kovya nambi kwa itamu buliuna. Nipe waya, nami mea, mezi. Dogo. Muone hapa, yani utaona ajabu, utaona kwamba tunacheza sana. Na kupatia hapa mfano wa Uganda, hapa jirani, uone hapa. Wallahi, tunacheza sana, sana. Huo mfano uone wa Uganda. Yani ni mtihani kweli kweli. Ukiona jamii tunavyoenda ni mtihani sana. Thank you.
kuno kwepuka za nasiko vya nambi kwaitamu buli lunaku ebigerate gye mikono Katonda gye yamuwa nolina ekisike kinene birumira ddala muno embago neyingira muno bweti nolabanga bigenda nakukutukako bino byona nga bizimbye bwebiti okulima gwe gumu ku mirimu nnamwandu ono w'abaana babiri gyakola okusobola okwebezaawo n'abo mu maka ge njagala nkole ngeewa saagala kusabiriza naye nga nkolera mu kukalva Nambi ow'emyaka ana yazaalibwa n'obulemu buno era zaala omwana oyo omulema n'abeera nsantulo Ijo ni gipindi kivini. Uyo yupo hai mama yake mzazi wa. Lakini ulidamba wangu. Yeni wanalisha familia nzima. Ngamba lava ngamba. Mwashi tisaga alikuwa ngabo. Namuna. Mwuzo yevu zanga vinji kubwa ulivyo kutamu ngali na vitono dara. Kama yeya mse kamu ya te. Mbaba zate wa kei vayo nona. Nimbera mluni hiyo longa nyevu za ningamba. Chichiti ni japu kako. Inagendo kulava kabia uwele katota. Nambi teyasobola kusoma kutuuka wala olw'embeera y'ensimbi naye n'akabanga akatono ke yamala ku ssomero okutuuka mu kibiina ekyokusatu ajjukira nti tebyali byangu ku ssomero ng'abaana baseka nga basekerera nti essomero lyali lya mukyalo ng'akula Nambi yeegombanga kubeera mulamuzi yadde ng'ekirooto kye eky'okuba omulamuzi kyafa ng'avudde mu ssomero ono yasalawo obuteekubagiza atwale obulamu mu maaso ng'abantu abalala abataliiko bulemu yasooka kuliisa bigere kanaakaala nekagenda nga yenkula nga kakula nga atandika okuteeka mukama we nentandika okukola emirimu naye nga beewuunyise bandeka waka basanga ndiyeze ennyumba nga nekindi omukubo otumula aleka nze ndeka owoolifa obooda kufanize leero omukyalo ono yadde nga talina mikono talina kyatasobola kwekolera kanyo nga ndi mu kufumba ngango ya kawunga ng'abantu balya akawunga akabisingaza akagekayisiza mu mwaka gwa 1996 Nambi yafuna omukisa ekitongole ekimu nekimutwala okusoma mu ttendekero ly'abaliko obulemu embali eno yafunayo satifikeeti mu by'okutunga engoye ne bamukulira ekyalani kino alipata mafunzo ya ujasiriamali sio miezi miwili sijui miezi mmoja sijui nini abazadde bange baaliwo naye tebampa kapito nintunga ekyalaani nga omuntu bwaleeta olugoye ngaatunga kenda wasoma miaka miwili ujasiriamali nakola ogw'okutunga ekyalaani waliwo omusajja eyamwogereza musajja mulema nagamba yona nsobola musajja yali mukulu niye bambi yafa yendo anayewalisha Katonda yankwatirako ninkwata enkumbi ninima ebikajjo ninima ebikajjo bingi esamba ddamba ngagamba wano kiwali kyange tegeze kiwali kyange ono yamulekera abaana babiri bazaapatikanira okutuzizaolwafa kwe kudda okubeera wano mu maka ga nnyina n'abaana be nyima edduma n'ebijanjaalo n'ebinyeebwa tulyoka netugaata netuweerera abaana ekyalaani kino ekyandiyambye Nambi okufuna kasente nakyemyaka mwegyekulungulidde kize kikafa ekyalaani kyafa bakasitoma sibalaba mutwaje yafa abaana balina ate bato era ndiwo bwetyo kubanga